Majina mimi ninaitwa Elizabeth Chepto Machanga. Chepto ni jina ya Kinandi, lakini Machanga ni jina ya mzee. Nilizaliwa 29 May 1945. Kwa mama nikiwa mtoto wa pili, ninafata kijana mkubwa, alafu watoto wawili wananifuata kwa mkongo. Kila kwa ni karara, akini kumining ungu na kibrutani kimiani. Uwe, kimiani, amburta ninye kiomaet kunda. Kebu tikirikek, kebu ka kebu tikirikek. Kube kumana, mata komia. Kusoma kwangu, papa alikuwa senior chief. Na alipokuwa senior chief, akanipeleka shuleni. Nilisomea Kapsabet Girls. Kana kabisa anaona mzuri, baba yake kumtakia hapa kufundi sana na malenda yao. Watu alimwambia shule, hata kalienda kama nalia. Nina mwambia pembeleza mtoto na zada. Sitake kusikia yeye. Watu nasoma naenda sema na pembeleza na kufanya nini. Hakuna chakula huko, hakuna mahali ya kulala huko. Aenda. Sasa beti kaenda, kadaenda. Na vya umilia. Enda shule, poti. Nalikuwa huko mbali. Kapsabet ndio hapa kwetu. Oh. Kwa location mahali nilikuwa natoka, Kemeloi Maraba location. Na nikawa msichana ya kwanza kwa hiyo location. Although wamekawa hiyo location, lakini nene bado yuko Kemeloi na Maraba iligawanywa, lakini mimi nikawa msichana ya kwanza. Papa alinipeleka boarding Kapsabet Girls. Nikiyatema mami yake, hakuna mwingine alifungua nje yetu ya Kemeloi ni yeye. Bila papa alimuchukua kampila poti ni kanatoko kwa kama nakushaja akili. Nilipokuwa nikisoma, sikukuwa na shida sana kwa upande wa masomo, na lakini saidi nilikuwa napenda masomo ya hesabu, maths. Mpaka hata unajua our time, grading ya nini ya siku hizo, ulikuwa ukipata A ni distinction, alafu unapata hizo nini yote. Hii yenye walikuwa wakisema ati nini, maneno ya magredi, maneno ya E, haikukuweko enzi yetu. Ilikuwa ukisha kupata A wanajua tu hiyo ni distinction. Sasa hata nikawa hata kwa kape nilitoka na E kwa upande wa maths. Sasa nilikuwa napenda maths na nilikuwa napenda Kiswahili. Hizo ndio ilikuwa subjects zangu. Na kwa shule nilikuwa mchezaji ya karibu kila mchezo.
nilikuwa nekpona, mutu ya volleyball, mutu ya kukimbia, orto kukimbia enyewe ni short races. Na tena kukimbia enyewe ni hile tu ya mashule. 1960, Madam Gugu alikuwa nafanya kilasi kwa Jeptor. Na mimi nima nafanya kwa Ibe. Sasa mtu ni mahali ambayo ulikuwa napadiswa ni kwa Ibe. Mahali naitwa Jemobo. Sisi ndio tulifungua hiyo mto. Kwa maana watu walikuwa naenda kujeboroka huko mbali sana. Sasa sisi ndio tulianza hapo kwa pati saba 1960. Mwezi wa 8 tarehe 18 pati nakumbuka huko hiyo. Nakumbuka hata wakati nilikuwa nataka aenda kupatiswa. Tulikuwa tunaenda class. Kwa sababu hiyo mission ilikuwa AIC. By then ilikuwa naitwa AM. Lakini sasa ni AIC. Unafundishwa for 1 year kabla hujaenda kupatiswa. Lakini ikifika wakati ya kutaka kwenda kupatiswa, kuna exams unaenda kufanyishwa kabisa. Usipopata, usipopita, huwezi patiswa. Sasa mimi nilianguka mara tatu. Yaani miaka, nilianguka miaka tatu. Ya ine, nikawa nimechiwini kabisa. Sasa ya ine, ndio nilifaulu. Mwaka wa ine ndio wakanipatisa kwa maji mingi ya AM. Tuliokoka kama batu wadogo sana. Tunapenda Yesu. Ndio tuko namna hii. Kama tungeregea au tufanye vitu ngine, singekuwa hivi. Lakini Mungu ametusafisha kwa kiroho na mwili. Nikafanya masomo yangu ya KAPE, KAPE, Kenya African Preliminary Examination, 1961. Na nikapita, nikawa one of the first students kwenda kufungua Mosoriot College. Sasa mimi nikawa msichana ya kwanza kwa location yangu kufanya KPE, na nikawa nikawa tena student ya kwanza kufungua Mosoria Teachers College 1962 63 1964. Ndio nikaanza kuja kufundisha kwa Serem Primary School. Nilikuwa nafundisha Serem School, Koitabut School, haikuwa mbali, Chebara School. Ni mashule tu yenye ilikuwa karibu karibu. Na lakini nilikuwa nikifundisha, nikikuja nyumbani. Na kwa hiyo hali ya kufundisha, nilipenda kazi yangu. Nilipenda kazi yangu. Sasa vile nilikuwa, nikawa hata nimefanywa kuwa one of the enemies ya coach. Ya kwenda kukoach netball, volleyball kwa upande wa wasichana. Nilipenda kabisa kazi yangu. Hata watoto wengine kwa wenye niliwafundisha, yenye mpaka sahii ninajivunia. Ni kama Selikoske. Nilifundisha Selikoske. Nilifundisha kama Serem School, it was a mixed school. Kuna msichana hata alikuja akacha akawa mwalimu, tukawa na yeye, alikuwa anaitwa Florence Kimani. Lakini ameenda retire. Tukafundisha na yeye. Nilifundisha watoto wengi.
tujuana mwaka wa 1972. Wakati huo, wakati tuliamo kutoka Western, nikikuja Serem Primary, nikampata. Akawa mwalimu wangu kuanzia darasa la tatu. So tuiketi naye from 1972, nikiwa darasa la tatu, nikaendelea mpaka wakati nimaliza darasa la saba. Na nikiwa mwanafunzi wake, pia tukawa tunaenda kanisa moja, ambalo ni dhehebu la PAG Cape Town. So alikuwa mwalimu na pia kiroho tukawa pamoja. Kwamba siku moja tutakuwa kama Madam Elizabeth. Na kweli tulipotamani tulivuna, na mara nyingi alikuwa anatufanyia guiding and counseling ambao walimu wengi siku hizi hawafanyi. That's one thing. Mara nyingi angetuita na Madam huyu wangu angekuchapa kabla hajajua shida yako ni nini. Kitu cha kwanza angekuuliza shida yako ni nini. Kama ni kutoka nyumbani angechip in. Kama maybe sabuni ndio hakuna ndio unakuwa mchafu, ana chip in. Na akataka kabisa wasichana wafanye namna gani waweze kusoma. Kwa mkali na alikuwa anatuchapa. Hakutaka mchezo. Na tena yeye pia alikuwa msafi. Hakutaka watoto ambao wanakuwa wachafu. Mara unaona mtoto nywele, mara nini. Alikuwa mkali sana. Alikuwa anatufuata mpaka nyumbani. Hakikisha kwamba tunakuja shule tunasoma. Mimi ni mama, nimeolewa. Nilikuwa na watoto sita. Na kwa hao watoto sita, kijana yangu ya kwanza mwalimu ameenda. Kuishi kwangu baada ya kuolewa na mzee yangu, tuliishi Serem sokoni, Serem market, na tulinunua nyumba yenye ilikuwa ya mama Msomali yenye alihama, akaniambia ninunue hapo. Na nikaishi kwa hapo market kwa miaka 29. Watoto yangu wote nilisalia hapo mpaka hata wachuku nikaanza kupata tukiwa hapo Serem. Alikuwa mama jirani yangu na tena akawa ni kama dada yangu, na tukaishi na yeye miaka mingi, tukalea watoto. Mtu angekuja yeyote angejua hii watoto ni ya nani wala nani. Madam akienda shule, mi nabaki na watoto. Kwa hivyo tuliishi ujirani mwema ambaye hakuna mtu mwingine angeweza kutambua Madam sio dada yangu. Ni mmoja wale wa mama ambao mahali alikuwa akitoka, elimu ya wasichana haikuwa kabisa ijawekewa maanani. Nakumbuka wakati mmoja nikirudi nyuma, aliposimama akitaka kuwa kansela, nafikiri lebo yake ilikuwa banana. Ile nini tu, unajua 1974 wakati hii maneno ya kaunti zilipoanza, hiyo ya nini ya kutaka ku councillors and so forth. Councillors yenye walikuwa kwa nene kwa council by then, walikuwa wengi, walikuwa nachakuliwa tu mtoto ya fulani kwa sababu ni mtoto ya tachiri, mtoto ya fulani anachulikana ama nini, alikuwa anaenda. Kufika huko maneno ya minutes, kuandika minutes hawajui. Kurea some of the nines kwa county walikuwa hawajui. Sasa wakafungua wakasema hata walimu yenye wana, kama unajisikia unataka kuingia kwa siasa unaweza enda. Ndio mimi nikaanza sasa 1974, ndio nikaingia kwa siasa nikitaka. By then ilikuwa council, yaani county council councillors. Sasa ndio mimi nikaingia. Sasa nilipoingia kwa hiyo county council, tulikuwa na my grandfather ya kusaa mama. Sasa watu wakao wanasema, kweli huyu madam yetu ni sharp, tunaona anajua kila kitu and so forth. Sasa na huyu mzee, that old man was above 80.
Sasa wakasema na huyu mzee akisikia tumepatia kura the grandchild, si ata collapse. Nikaacha nikaambiwa para ile kitu iko kweli tunajua wewe ni sharp unatakikana and so forth. Ile kitu iko tutapatia your grandfather. Na by then tulikuwa watu saba yenye tulikuwa tunakampeinia nini. Sasa mimi nikashika namba 2 na alama yangu ilikuwa kifungu. Unajua by then tulikuwa hatuendi kama ya siku hizi ya kusema sijui chama gani ama nini, ulikuwa naenda na ile nini yenye umeshapata. Mimi sasa nilikuwa naenda na nini ya kifungu. Sasa hata nikawa nimependa kabisa. Mpaka saa hii wamama bado wananiita, wengine kweli wanasema koko because of the age, lakini wengine bado wananiita tu mama kifungu kwa sababu ya hiyo nini ya kampeni ya kanselashi hasa kupigania nchi. Ndio hata kuna wakati ilifikia wakati alisimama akitachi kiti ya ukansala katika wadi ya Kimilai, na alijaribu kusimama, ilikuwa 1974, na akasimama kawa mama wa kwanza kusimama kwa kiti ya ukansala. Na tulikuwa hatujawahi kuona mama ambaye anahitaji kiti ya uongozi, na yeye ndiye alikuwa wa kwanza kusimama katika location yetu. Yeye alikuwa role model wangu na alinipatia, alini inspire kwa sababu vile alitufundisha, akatuambia inatakana mwe viongozi wa kesho, ndio ilinifanya nikaka sana hadi vile ndiko saa hii nikiwa nominated kwa sababu ya juu yake. Kwa sababu ya matokeo huo, ni madam ambaye mpaka saa hii tunamheshimu, tunampenda kwa sababu ya kazi yake mzuri alitufanyia, alitufundisha, akatuelekeza kwa njia ambaye inastahili tukiwa kina mama tukae na tuwe wa mama wajasiri ambaye unajitokeza kusimama kwa kiti yoyote kwa sababu mama pia anastahili awe kiongozi. Kwa mimi nasema mwende shule, mwende ite shule ikuje ifanye kitu kama Christmas kidogo ife macheso macheso. Kwa maana yeye ndiye alifungulia njia. Kama hapana yeye. Na wakati nilienda nikapata kitali kazi yenye alifanya as a retired teacher, nikatamani. Na ndiposa mnaona mahali hapa pako hivi kwa sababu she was my role model. Kuko amekulea. Kuko amekulea. Umekuwa mtu mkubwa. Ufuate maneno ya kuko. Kukua kuwa na kuumbi na mtu au kuwa nafanya nini mtu, maneno yake ilikuwa tu mzuri. Mfuate maneno yake. Ukiwa Mkristo, uwe Mkristo kamili. Usiwe Mkristo ya mko ingine ndani na mko ingine nje. Simama imara. Na wakati mnapokuwa kanisani, unajua majaribu yuko kila wakati. Usiwe watu ya kupishana pishana. Usiwe watu ya nene. Tuseme kitu kama unajua viongozi ya kanisa ni binadamu. Na vile ni binadamu, uwezi ukamutumainia kabisa useme chochote chenye anafanya ni perfect. Kuna mahali anaenda mpaka anateresa. Na ukisikia wenye wanasengenya, wanasema maneno isiyofaa, usichangie. Usiseme ilikuwa. Na wewe hujajua mahali msimamo ya hiyo maneno ilianzia mpaka inafika. Wewe namwambia baada, wewe umeongea sana. Kumwambia baada, mpaka niongee. Hata angeumba yeye kuwa mwanaume. Yeye yeah, kama angekuwa mwanaume, angekuwa tayari sana. Hata ukinaitwa tulikuwa na AK chini. Kwa maana yeye alikuwa anatoa sauti, ukinaitwa atakuwa
hakuna sauti. Unaona tukipitana sauti. Sasa madam Mungu alimkosea kidogo. Angeomba kuwa mwanaume. Kama angekuwa mwanaume sijui angefanya nini. Sio dhambi zangu ila damu yake Yesu. Apendezewi sina ila damu yake Yesu. Hoya kuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake.